Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Eddie Garwiza. Leo napenda kushare na wewe makala yanayohusu namna ya kutambua betri la gari lako kama limeharibika. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu kutokujua namna ya kutambua betri limeharibika. Na kuna vitu mbalimbali, ila napenda kushare na wewe vitu vikuu viwili vitakavyo kujuza kwamba betri la gari lako limeharibika au betri limekufa. Twende moja kwa moja. Kitu cha kwanza kabisa, utatambua kwa haraka kwa kuangalia muda wa betri wa kuexpire au muda wa betri wa kuharibika. Wakati muundaji wa gari lako alivyokuwa naliunda, alilimiti muda maalumu wa kutumika betri lako. Hivyo endapo wewe usipokuwa na tabia ya kuangalia expire date ya betri lako, itapelekea betri lako kulitumia muda mrefu, na pindi linapokuwa linachoka, wewe unalilazimisha kulitumia kwenye gari lako na kukupelekea wewe changamoto mbalimbali kwenye gari lako. Hivyo na kushauri mara kwa mara, penda kukagua muda wa betri la gari lako. Kama unafika muda wa kulibadilisha, penda kubadilisha kabla alijafikia muda wake. Na kitu hiki hakihitaji mpaka fundi akiangalie. Wewe mwenyewe tu nyumbani unaweza ukaangalia muda wa kuharibika kwa betri wa gari lako. Namna ya pili, utaona betri lako limeumuka. Pindi unapoona betri lako limekuwa na kiashiria kwamba betri limeumuka, ni kiashiria kwamba betri lako limekufa au linakwenda kufa. Hivyo fanya maamuzi ya haraka sana kubadilisha betri kwenye gari lako kabla gari lako halijapata itilafu nyingine.